na mimi nakilisha eneo la Makadara vile mmesikia. Na nataka kushukuru Mungu kwa rafiki yetu Kaya kwa kufungua nyumba. Ni heshima kubwa umetualika. Nikasema nami pia nije hapa niseme pongezi. Natoka sehemu ya Mbale kule Sabatia, nimesikia Mheshimiwa Kaisha akitaja gavana na jina, taja dagala na jina, akifika anasema huyo mbunge huyo. Huyo mbunge anaitwa Aladwa na unamjua. Mimi sina mengi na vita. 2027 Mheshimiwa Tchilo kwa heshima yake kubwa tumempenda katika sehemu ya Viga na Simisi na Sabatia, na atawaambia mimi nilikuwa mstari wa mbele kumpatia support vile anajua. Sitaki kusema. Na yeye anaondoka katika mamlaka kwa miaka 5 ambazo zinakuja. Na kiti kinabaki vacant. Kama una ng'ombe yako wewe uza. Wacha mwingine auze yake. Hii ni soko, kubali ng'ombe ziuzwe. Mimi nitasimama kiti ya governor 2027. County ya Vihiga. Na Kaisha nataka kukuambia hii itakuwa kinyang'aliro. Atagala kuja kwa debe, mimi kwa debe, wale kwa debe, na Aladwa pia si mchache. Kazi ndio mimi nafanya Nairobi, nyumbani kwetu ni Mbale. Atagala anakuja bunge Nairobi, anarudi county ya Vihiga. Otijo anafanya kazi hapa, ako na Lawson office Nairobi. Sisi tunafanya kazi Nairobi na nyumbani kwetu ni huku. So usiseme mtu wa Nairobi, utajua ujui 2027. Nataka kuambia ukiwa kiongozi, heshimu wenzako. Mimi sio mdudu unaniita huyo mtu. Nimechaguliwa mara 10, nimeapishwa mara 10. Mimi ni mdudu. Nafaa heshima ama sifai heshima? Kwa hivyo Kaisha, wewe ni MCA, umeteuliwa, enda uchaguliwe pia. Tuone ukichaguliwa pia. Ndio tujue mimi nakuheshimu. Kwa hivyo jua kuheshimu wengine na majina yao. Naitwa George Aladwa Omwera, mbunge wa Makadara. 2027 niko ndani kwa ODM party. Mungu awabariki. Kubasa wosi. Halo. Halo. Wajua